kimok na watavashka baridi. Kabaridi, cheza kabaridi. Singi zincheza, singi zincheke, singi zibanu, singi zibongo, singi zi. Singi zi, jeshi na jipin, jeshi na jipin, six zin. Tell Superman never play this week, this a no quip tonight, this a see a wheelchair. Never ma... Jesus. Kwa nini Jesus. Mungu unanipatia punishment? Ah, blood of Jesus. What? Continue. My gun can go me na go. Mini bazenga killing fishu. Eki eki upini kwa shu. Mbogi mbogi with them fishu. Yani mabani na kill them so bad. Now can you trace me? Both mo papa. With naki with me. Me no know no god. Come at come at. Port Moe Empire. Singi zincheza, singi zincheke, singi zibani, singi zibongo, singi zi. Singi zi, jeshi na jipin, jeshi na jipin, sixteen. Kabaridi mi ucheza kabaridi. Kabaridi yang kisa. Wool up nigga. You be mumu. Kwisha wewe. Kwisha mini. You know you can be prosecuted for that? Itabidi tumeraid talanta kwa mikono tupiga koto marie tusiwai trust nyonyo na kimwiko umehide nina shanda na gun nina kill nina fight to fulfill nina trust enemy new vehicle.